Asante ni sana wana JTM. Hamjambo? Hatujambo. Hamjambo tena? Hatujambo. Nataka nianze kwa kuleta salamu toka ndugu yetu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Tulikuwa na yeye tukija hapa, lakini bahati mbaya akapata msiba. Akapigiwa simu ya kwamba mtu yake moja amefariki huko pande ya Thriva. Ndiye akakimbia akaenda huko. Lakini Apostle Manyuru, rafiki yangu, tunataka kusema naomba msamaha. Tulisema tutakuja leo kujiunga na nyinyi kwa ibada, lakini tukapata wageni wa kighafla kwa sababu tumekuja tumechelewa. Lakini Waswahili walisema tikawia ufike. Sisi tumefika. Na asante sana kwa kutuambia sisi. Sasa nyinyi mmepata sisi chakula ya roho, chakula ya moyo. Mmepata sisi vile vile ujasiri. Mmesema kwamba the faith without action is dead, sio? Imani bila vitendo imekufa, sio? Ni bure. Sasa hiyo imepata sisi ujasiri. Sisi yale tunataka kufanya kwa Wakenya ni kuona kama Wakenya wanaimarika. Mimi nimekuwa hapa kwa muda mrefu. Walipokuwa napigania uhuru nilikuwa mtoto mdogo sana. Walikuwa wanasema tunataka uhuru, utawala mzungu itoke, Mwafrika ashike hatamu ya utawala, tupigane na adui wetu watatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka karibu sasa 90, yale maadui wamo ama hawamo? Si wengine wamezidi nguvu, sio? Kwa sababu gani? Tumekuwa ni maneno tu, domo kaya, domo kaya. Tofauti iko kubwa kati ya matamshi na vitendo. Unaahidiwa atukishika namna hii tutaangalia mambo ya mahasira, mtu wa chini, mama mboga, jua kali. Hao ni watu ambao wanateseka sana, tutaangalia mambo yao. Tutawacha mambo ya watu wadosi huko, wale ma dynasties. Nataka tuwapeleke nyumbani na wheelbarrow. Sasa mbona hiyo nimekuwa hiyo mziki kama mtango, mimi niwe mtoto mpaka nimfike pale nimefika. Kwa hiyo ni mziki kila mara kwa mara. Ndio sababu hatujatoka hapa. Nchi zingine mbali rika ya Kenya wameruka, wamekenda kule. Juzi niliona bwana Ruto anaenda kule Korea, wametoka kule na dola mkoo milioni $200. Anasema mimi sitakopa, ameenda kwa Korea kukopa. Na hiyo Korea ni rika ya Kenya. Wakati nipata uhuru, Korea ukiumi yake ilikuwa sawa ni ya Kenya, kupande elimu, kupande ya kilimo, kupande ya viwanda, kupande ya mapato ya watu. Korea na Kenya walikuwa rika. Sasa uchumi ya Korea imeshinda ya Kenya mara 40. Unaona Daewoo natoka wapi? Samsung natoka wapi? Hyundai natoka wapi? Hapa hata kutengeneza sindano peke yake. Walipo nahangaika kutengeneza sindano. Kwa hivyo tusipobadilisha mtindo, tena miaka 50 zijao tutakuwa hapa hapa hapo. Maana yake Biblia nasema ati Mungu anasaidia wale ambao wanasaidia wenyewe.